The problem we have is the senators. The senators are the one who are the problems with devolution. They are the one killing devolution because they are doing nothing. Fighting with the governors does not mean that they are doing accountability. That is not accountability. There are ways of doing accountability. But I'm telling you, the senators are making governors to be their milking cow. All the time they are just calling them names, but we have not seen anything they have done since they called the governor, since the devolution. We have never seen a governor take it to court because of the finding of the Senate. So they are just toothless. They are just trying to get money from the governors. That is their work. They are not preventing the devolution. They are killing the devolution and that. So sisi hatujaamua kuwa na vita na magavana, tunafanya kazi yetu, lakini lazima tuwe na uhusiano mzuri. Ile utasikia watu wanasema ambao walikuwa natarajia kwamba tukue ni watu wa kulumbana kila wakati, wasikie kelele, watu wakirushania viti kama zile siku za makansela, watu ndio waseme tunafanya kazi. Matokeo ya kufanya kazi ni zile miradi ambazo zinaendea wananchi, ndio inaweza kuwa kipimo. Jambo la pili, Senate imetuangusha kwa mambo ya ward based. Unajua kama tungekuwa na rasilimali ambayo tunaweza sisi wenyewe kuongoza vile MPs wako na pesa ya CDF, tungekuwa na uwezo, sababu saizi unategemea vile wanakupakulia ndio ataamua utakula chakula kiasi gani na utakula saa ngapi. Na changamoto kubwa yenye tunapata kwanza kama sisi viongozi wa kule mashinani MCAs, unapata hatujakuwa na sheria ambayo inatuweka sisi wote pamoja kuweza kupata rasilimali ama ugawi wa hizi fedha zenye zinatoka kwa taifa kufika kule mashinani na kuweza kuhakikisha kuna usawa wa maendeleo. So kila wakati tukiongea kuhusu ward fund, tunaongea kuhusu ward fund, tungependa tuwe na sheria moja ambayo itachunga hizi wadi zote nchini Kenya, kuhakikisha kuwa kuna maendeleo inafanyika kila mahali pasipojali whether wewe unaunga mkono serikali yule kiongozi mwenye amechaguliwa ama haumuungi mkono.